hakuna nyingine. Na ndani ya hiyo nchi kuna Watanzania ambao ni sisi, lakini Mungu ametupanga katika ngazi mbalimbali za mamlaka, za majukumu mbalimbali. Wito wangu kwa Watanzania, kila mmoja alipo. Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chuaka iliyopo kisiwani Unguja na baadaye alihamia shule ya Ziwani iliyopo kisiwani Pemba. Kabla ya kurejea kisiwani Unguja, alimaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Mahonda. Elimu ya sekondari alisoma kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1976 ambapo alisoma katika shule mbili tofauti kama ilivyo katika elimu yake ya msingi. Samia alisoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Ng'ambo iliyopo visiwani Unguja kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1975. Alihamia katika shule ya sekondari ya Lumumba iliyopo kisiwani Unguja mnamo mwaka 1976, huko ndipo alipoenda kumaliza elimu yake ya sekondari. Mnamo mwaka 1977, baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Samia aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar ambapo alipanda ngazi ya kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia alikuwa akijiendeleza kielimu ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi ya Mzumbe mkoani Morogoro. Huko ndipo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester nchini Uingereza. Kiu yake ya kujiendeleza kielimu haikufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu stashahada ya uzamili katika chuo kikuu huria cha Tanzania na chuo kikuu nchini Uingereza. Mwaka 1978 Samia alifunga pingu za maisha na Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wawili hao wamejaliwa watoto wanne ambaye mmoja wao ni Wano Hafidh Ameir aliyezaliwa mwaka 1982 na kuonekana kufata nyayo za mama yake, kwani ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Bi Samia alijiunga rasmi na siasa mwaka wa 2000 wakati alipochaguliwa kwenye baraza la wawakilishi la Zanzibar kama. Kuingia kwenye siasa kulifanya nyota yake izidi kung'aa katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto. Uteuzi huo uliofanywa na Rais Amani Karume. Mwaka 2005 alichaguliwa kuwa mjumbe maalum na kuteuliwa kama waziri katika Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya Zanzibar. Nyota yake ilivuka mipaka katika kushika nafasi na nyadhifa mbalimbali nchini, ikiwemo katika serikali ya mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo aliwahi kuwa waziri wa masuala ya muungano nchini Tanzania akihudumu chini ya makamu wa rais Mohamed Ghalib Bilal. Pia alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya hayati Rais Magufuli. Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mwenyezi Mungu nisaidie. Hadi sasa Samia ameshika nafasi ya juu zaidi ya kiutawala na kiuongozi baada ya kukidhi matakwa ya kikatiba ya Tanzania kwa kuwa rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bali pia tumeweza kuboresha mema yaliyopo na kuleta mema mapya kwa ajili ya ustawi wa wananchi na taifa letu. Nawashukuru sana kwa kutambua kazi njema iliyofanywa na serikali yenu. Mheshimiwa Spika, kama sote tunavyofahamu, kidole kimoja hakivunji chawa. Ni dhahiri kuwa